Afrika wakati wa misho ndugu yangu machira na nyakati zatunisha kwamba ni wakati muda unakimbia ndugu tizama mwenye zambi fanyia raka kutubu watumishi fanyia raka kunya watu talili zote Yesu halizo zisema zimekwisha timia machoni petu ndugu maneno yote yaliyo lenga na manabii yamekwisha timia machoni petu mtakapona taifa likisimama kupigana na taifa hapa na hapa njama lipote anasema tena anaja upesi kumulipa kila mtu sawa na matendo yake Jiswali ni aina gani ya Wakristo tunao Kanisa limeingia duniani na dunia kanisani tunakosa neno lako lasema mtakapo kuna tukizo la kuharibifu mahali patakatifu tambueni na mjui kwamba mimi baba niko malangoni ke upendo wa wengi utakwisha watu wana roho ya kutokusamehe mapaya ya mezidi neno lake baba lasema kaburi nini mwataka sika inte hila ndani nizoka na vyozo mtoku wapi Kristo atakapokuja ole ole wa vugu vugu mtalia Uzunio baya madio Wewe si baridi wala moto